course, where the government is yet again urging Kenyans to support the new tax proposals, which, if passed by Parliament, will be collected from early next year. Spokesperson Isaac Mwaura now says government is facing a deficit of more than 340 billion shillings in revenue collections if no new taxes are introduced to plug the deficit, while ruling out borrowing. NTV's David Mudhoka with more from the government's Friday dispatch. A day after public participation on four new tax bills ended, the government appears to be hell-bent on new tax measures starting next year, despite many Kenyans overwhelmingly rejecting any attempts to introduce new taxes in the public participation exercise. On Friday, government spokesperson Isaac Mwaura defended the four tax bills that contained some of the proposals that Kenyans rejected during the deadly Gen Z-led protests. Tuna nakisi kubwa sana ya bajeti, na ningependa kuwarai wa Kenya wenzangu kwamba tukubali tulipe ushuru, tujitegemee bila mikopo, hususan tukiangazia swala zima kwamba tulipoteza ule mswada wa finance bill. Hiyo ni kumaanisha kwamba hatukuweza kukusanya zaidi ya kitita cha shilingi bilioni 346. Hivyo basi ni kusema kwamba tukiweza kupasisha hii miswada minne ambayo imependekezwa na wizara tofauti tofauti, tutaweza kuhakikisha kwamba tunaweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 179, shilingi bilioni 180. When asked for proof that the government has actually cancelled its deals with Indian conglomerate Adani Group, as announced by President William Ruto, Mwaura is asking those questioning to move on. Watu wanasema, kwa nini tujaona ile ripoti ambayo kusema kwamba hiyo kandarasi imeweza kusitishwa. Lakini ningependa kusisitizia kwamba waziri wa fedha John Badi ameweza kutoa hakiki kwamba jambo hili limeweza kufanyika. Kwa hivyo limeafiki. Na hilo jambo, sasa tuweze kulikomesha, watu watoe maoni mbadala kuhusu vile ambavyo tutaweza kuwa na uwanja wa ndege na pia kuwa na miundombinu ya nishati. The government spokesperson further denies Adani's hand in the Social Health Authority digitization program through subsidiary companies. Unajua kuna makatela ambao lazima waingize Adani kila mahali. Hakuna Adani katika mfumo wa SHA. Roni. Hakuna hata kidogo. Kwa hivyo, hizo zingine nitasema ni stories za jaba na jazba. On the controversial livestock vaccination program, which opposition leaders term as a clever plan to wipe out all livestock in the country, government insists it is voluntary. Tunatumai kuwa na chanjo ya mifugo zaidi ya milioni 22 kote katika kaunti zetu za Kenya. Na hili ni jambo zuri, na ndio diposa tunasema wanyama wote waweze kusajiliwa, tujue kwamba mfugo huu ni wa nani, ng'ombe yako ni ya nani, ina alama ipi. Na ni jambo itaongeza gharama, lakini ni jambo tu unalifanya kwa urahisi na linakwisha. David Mudhoka, NTV, Nairobi.